Hey yo, mi naitwa MC Migi na leo manzi nimekutana na msanii mkubwa, the most celebrated artist in Gusii, now the biggest artist in Kenya. Wow. Anaitwa Mr. Embarambamba. Mr. Wadi? Embarambamba, the best gospel artist people love nowadays from Nairobi, Kenya. Alafu kuna ile kitu nasemanga, nasikia ni embalambamba, kuna embala was, kuna embala success. Sasa gani ndio gani? Embala success sasa ndio hiyo. Oh. Embarambamba, embala success. Kwa sababu kile kitu nataka kufanya, nataka ufaulu. Okay. Sasa nataka nikuulize swali moja sababu najua unaharakisha kuenda shoot mahali. Wow. Yanu uko ready kufanya sarakasi tu. Yeah, yeah. Na leo umepiga rugged. Wow. Rugged jeans. Baba. Wewe. Wow. Unajua Mungu anapenda mtu akumtumie yani msafi. Sasa wacha nikuulize swali bro. Kuna ngoma umetoa hii I was confused. Yeah, yeah. I was confused. I am my cerebral. Satan took me to the darkness. Jesus he found me, I am unfuckable. Jesus he found me, I am unfuckable. I was a book on the I was confused. I was confused. Satan took me to the darkness. Jesus he found me, I am unfuckable. Bas, hapo. Swali yangu inatoka hapo. Watu wanasema, unasema I am f**kboy. Kuna wale wanasema I am f**kboy. Bakipo. Hiyo ni nini unasema bakipo, kwa zenye atuelewe hiyo ni nini? Bakipo, kwa wale tumesoma kizungu, yani ni kurudi nyumbani. Oh. Umekuwa bali bazuri, umerudi mzuri. So you yani are... bakipo, back home, it is the same. So ni back home. Back home. I am bakipo. I am... Oh. Bakipo. Yani nimerudi. So, so watu wangu mshasikia anamaanisha I am back home. Hizo zingine mnaimba ni vitu zenyu au sio? Wawa. Wawa. Kila siku kaa kwa channel ya YouTube. Migi the champion and Christian Barambamba to subscribe and watch. Kitu mbona hadi ku subscribe na ku watch. Make sure ume watch na ume subscribe. Ume subscribe. Very good, very good. Kwa hivyo ukifanya hivyo utainua msanii, unainua talent. Okay. Support the talent, support the musani. Wow.